Mwabana watara chako mwamurimba. Tuya ya kwenu kunzi mwohobu kale ngawe. Mkale mwaba kaya narituka rea kwenda mwabare narituka maga ya kujirunda. Maga wabare kumono hobo hobo. Paru mwoshu mshingile nja kwa kalombo. Mili ya maga sa mwana mulelelelu. Yina banza kashinyi wampa mnyanga wampa kakwene changu lanshi. Babunda tamba babundanga shamu. Mwana omu kwa mulumba kena kubunda mwaba wala. Wajemba tuya ya kwenu kanda mwena melelewe. Mugalengwa ya kubenza ya jikunu mutoyi. Ya kunganda mwene melele chinguri mbakafikisha bena munda baku benga kwenu kumbaku kuna kumpinga. Yina baza kwa lukengeli wa umushinga mawadu tatu wa obulanda. Mwene ngutenda kene kimomu. Mugalengwa ya kwetu kutila kwa angata bitu mutomu tomu mkwa mutomu jabu kalengu. Nuribana paoro wa kalanga ni mbiyo wa kalanga. Urimwana abu msumu waka mbanga mwari wa chondo. Ngayi kwa mwene mpiana wakwa munda chilumba. Kwa nukwa mito ndu ni mba ya kahamba. Kwa chinganga ni mba yombo nsumbi. Kwa nyamanga kama nanya kwa mungandi. Ma mwana wa munganda kabunda benyi. Sumba sumba cha mbamba bamba. Ma waka munu cha benda mbamanza. Henda wata kwa mba kajira wenu. Henda kubenga mwa kuitaba kumwa murimba. Hey. Wabaka batadiantara kubenga mwa kuitaba kumwa murimba. Mwani ngutenda kena kimwa mutomu tomu mkwa mutomu cha mkalenga. Nyamanga wabaka zari wangazi kwa cha kwa marimba. Yina banza kwa tatu wa bulenda ba kwa tatu wa mushinga tu yaya kwa ntwa ni kaenda mazego mwana wa kubilanjilo achila mbele lwa galelo ni tabanya wa kumambo mabweng kashenye wa mba munyanga wa mba kwa na changu la shorefa mm sanctuary wambuye